Habari yako dada? Dada nimekuona kwenye gazeti la Mwananchi. Hey, ndio mimi. Ndio wewe? Eh. Hey. Dada anaanza kunipa namba yako. Namba yangu? Eh. Hey. 13 13. Ah, njoo kwanza dada, mbona hivyo? Mhm. Ninakupenda. Nataka namba simu, unanipenda, naomba 200,000 ya kumaona. 200,000? Ah, kwa uzuri gani? Ha? Unanionaje? Ah, wewe. Unanionaje? Ni bila 200,000 kwa wewe. Wewe ulivyo hivyo. Mambo yapo.